kawaida tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yetu yanaenda vizuri baada ya kumaliza mechi yetu ya juzi dhidi ya JKT Tanzania. Kitu kizuri na kikubwa zaidi ni kwamba wachezaji wote wako vizuri na wote baada ya mechi hatukupata injury yoyote na wote wamerudi kambini kwa ajili ya mchezo wa kesho wa Pamba, na imani hautakuwa mchezo mrahisi, ni mchezo mgumu kutokana na position Pamba walivyo. Wana timu nzuri lakini wako katika hali mbaya ambao watakuja kupambana kuepuka kushuka daraja kiasi kwamba ambayo itatupa mechi kuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumejipanga pamoja na ugumu wao na ubora wao kuhakikisha tutapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Kiporo cha tatu kama unavyosema, na tulijua kwamba haitakuwa rahisi. Ukiangalia mechi 4 ndani ya siku 10, kila baada ya siku 2, sio kazi rahisi. Wachezaji ni binadamu, ni mashine. Tumetoka kwenye international game, uchovu, tuendelea kufanya rotation. Kwa hiyo tulitarajia kuwa mechi zitakuwa ngumu, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wote wa mechi hizi tutoke na pointi zote 12. Ni wakati wote, kwa sababu mechi zetu sisi zote kwetu sisi ni muhimu pointi tatu kwa mechi yoyote, na huu ni wakati muhimu kama ninavyosema wewe, ili tuweze kuweza kugombania ubingwa na kuweza kupata ubingwa. Ni lazima tushinde game hizi. Hatuwezi kuruhusu kuweza kudrop point, kwa sababu kisha drop point katika game hizi ni kwamba wanatoa gap kwa mpinzani wako kwenda kutengeneza nafasi ya yeye kutetea ubingwa. Kwa hiyo ili uweze kukaribia tatizo, juzi kwenye warming up Shamu alitwist enka na hakuweza kucheza game ile na alikuwa kwenye line up, lakini tunashukuru jana aliweza kuwa vizuri na aliweza kufanya mazoezi na yuko na kikosi. Kwa hilo natupa matumaini makubwa ya kuweza kumtumia mchezaji yoyote tutakayemhitaji katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo hali iko vizuri na morali iko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na waendelee kutupa support kama ambavyo wanazidi kuja, na sisi tutawafurahisha na kuweza kufanya kile kitu kile mwana Simba anahitaji tufanye katika mchezo wa kesho. Shukrani sana.